Naam, so daktar, wajua huyu mwelekezi yotuaribia, nalikuwa tunaenda katika ile mziki wangu. Lakini tutacheza badai badai. Lazima. DJ Chainz. Yes. Karibu sana. Thank you very much. Aha, kwa mtazamaji, hii ni mara yako kwanza kufika hapa? Yes, ni mara yangu ya kwanza hapa Citizen. Ehe, unahisi vipi kwazi? Niko salama kwanza, naweza sema shukran sana kwa kunikaribisha. Okay, ulianza lini kazi yako ya DJ? Maana kama nakuona uko mdogo, umri wako mdogo. Niko na mwongo mmoja za a decade, kumi sasa. Umefanya kazi ya DJ. Ni kazi ama ni passion ama ni hustle? Kwanza ilianzia kama passion. Sasa nikajipata pia nimeifanya kama kazi ya kupata riziki. Wajua ma DJ wengi nikiwa host siku ya Ijumaa wanakuambia mimi nilianza wakati wa CU ile Christian Union nadhani kiwa shule. Akianza na gitaa, wanaenda mapiano, wengine wote wanajipata kuwa ma DJ. Sijui kama ni the same case na wewe? Yangu ilianzia kitambo. Yangu ilianza nikiwa darasa la sita. Mambo na church ama si church? Samo ilikuwa church. Nili diwa tu, lazima itagia na hapo. Alafu. Sasa, venye niliendelea tu kukua, nikawa sana na hiyo passion ya kucheza muziki. Kwanza napenda muziki sana. Nikajipata sasa, nimechukulia kama kazi. Wakati ulikuwa unacheza muziki wa aina gani? Ukiwa mdogo? Nikiwa mdogo, kwanza nilikuwa natumia zile cassettes zile za kitambo. Nilikuwa nachukua za mama yangu. Kwanza mama yangu, Mungu ailaze roho yake pema peponi. Amen, Nilikuwa nachukua zake, najificha nikiwa mdogo. Nacheza hizo za kanisa, yule alikuwa mtu wa church. Alafu akilala? Akilala na unacheza zingine. Unasikiza kwa kuzielewa. Sasa nikajipata nimeelewa muziki. Sasa nikajipata nimeelewa muziki. Mbona si musician kama ulikuwa unasikiza kaseti? Mbona DJ? Nilikuwa naangalia DJs wa kitambo akina Pinyi. Nikajipata kwa mwingine wa huko Kikuyuni alikuwa anaitwa DJ Dolls. Walinivutia sana kwanza kwa kukua DJ. Ningekuwa mwanamuziki by the way. Kama mimi, wajua mimi pia kidogo ni mwanamuziki. Ala. Kabisa. Ah, wallahi mimi ningekuwa. Nitakutafutia taarabu hapa moja. Imagine kwa si taarabu. Mimi. Nikikwambia zile nyimbo nilikuwa napenda uwezi amini. So mimi wakati wangu nilikuwa nafanya nini? Nachukua cassette. So ulikuwa na cassette unasikiza? Mimi nilikuwa nachukua cassette na clear. Sijui kama watu wanajua kwamba ukichukua ile, sijui kama siku hizi cassette timo siku hizi cassette ziko. Hakuna eh. Unachukua cassette unapiga play record. Ukipiga play record umefuta ile nyumba. So play record unajirecord. Sasa nilikuwa najirecord alafu na rewind. Ningeuliza ni nyimbo zipi hizo ulikuwa na hivi lakini niko tu sawa. Me magangster paradise makulio kulio niko mambo yao. Cool kid. Kidogo nilikuwa najaribu ma blues nini. Okay. Ikawaje ukasema kwamba unataka sasa mimi nikuwe full time DJ? Kwanza ilikuwa passion. Alafu hakuna kitu mzuri kama sasa nikaifanya tu ikuwe kazi juu ni kitu kwanza napenda kwanza hata maneno ya pesa ikiondolewa ni kitu tu naipenda tu yani so, na, hata ifanya. Unasema ukaitiwa gig bure unafanya? For now sasa na hii economy inaweza kuwa tricky kidogo. I know right. So kwa mtu mwenye wa kutaka DJ Chainz anakupata wapi? Kwanza kuna mali inachezanga wapi? Pale kunaitwa SNL along Committee Road. Iko pale 44 hapo unaweza nipata. Hapo unaweza nipata kila siku. Alafu pia niko kwa mitandao. Tunapata mitandao Instagram unaweza nipata kama @chainz_dj. Chainz ya Z. Imemaliza na Z. Okay. Alafu Facebook ni DJ Chainz Mixes. Alafu Twitter ni @chainz _DNJ. Hapo unaweza nipata. Na nambari yako ama unasema utoe nambari ya simu? Ile utasumbuliwa. Namba iko tu hapo kwa page. Iko hapo kwa page. Kwa yule ambaye anataka DJ Chainz, namba yake iko kwa page na pia vile anapatikana katika mitandao ukimtaka, labda una gig fulani weekendi, basi jamaa yuko hapa. Alivyosema kwamba yeye pesa simu muhimu sana na imani kwamba mtaweza fika bei. Si ndio?
Watafika bei nani? Watafika. Ama ungesema charges? Ama kila mtu na charge? Ina depend na... Nalingana wenye mtasikizana na mtu. Na pia function. Aha, mtazamaji amekuwa DJ Chainz. Kidogo atatupigia na utupigia kidogo pia zile nyimbo za kwetu kwetu kiasi. Okay. Alafu baada ya muda sawa... Kidogo pia zile nyimbo za kwetu kwetu kiasi. Okay. Alafu baada ya muda sawa kwa mrefu mtazamaji nitarudi na taarifa kuhusu sendebaye.